Nomino ni neno ambayo au maneno ambayo utaja jina la mtu. Ni neno au maneno ambayo utaja jina la mtu. Kitu, weka koma, mtu, koma, kitu, koma, mahali. Hali au dhana fulani. Hali au dhana fulani. Hali au dhana. Wakati unasema hali au dhana fulani, utakuja kugundua kuwa kuna hali ya kuwa na uchoyo, si ndio? Ni nomino, si ndio? Choyo. Tutazungumzia zaidi wakati tunatoa ile aina. Hivi uliona kuna aina ngapi wakati ulikuwa unadurusu likizoni? Uliona kuna aina ngapi za nomino? Uliona aina ngapi? Unapekua pekua? Ukupitia ile kazi? Sita, vizuri sana, ni sita. Wakati tunaeleza pale ni jina la mtu, mtu kama nani? Kwa mfano? Oscar. Oscar, vizuri. Jina la kitu, kitu kama nini? Kiatu, vizuri. Mahali, mahali kama wapi? Mikoini, vizuri, Nairobi. Ayababu kuandika pale, kuna aina sita za nomino, kuna aina sita za nomino. Kuna nomino za kawaida, kuna aina sita za nomino, kuna nomino za kawaida. Sasa unaorodhesha kwanza, kuna nomino za kawaida, kuna nomino za kipekee, kuna nomino za kipekee, kuna nomino za jamii, au tunasema ni zile za makundi, vizuri sana, makundi. Kuna nomino za wingi, kuna nomino za wingi, kuna nomino za vitenzi jina, vitenzi jina. Mwisho kuna dhahania. Nakumbuka nikisema dhana nitakwambia, nitakuelezea baadaye. Kwa hivyo aina ni zile sita: kawaida, kipekee, jamii ambao ni makundi, vitenzi jina na dhahania. Tuanze na nomino za kipekee. Mimi hupenda kuanza na kipekee. Nitakuelezea kwa nini. Nomino za kipekee. Utapata vitabu vingine vinasema nomino za pekee, nomino za pekee. Hivyo hizi zinakuwa ni zile, ni majina ambayo yanaonyesha kitu ambacho ni hicho mahususi. Ni kitu hicho mahususi. Yaani kwa maana ya, yaani ina maana gani? Kuwa kitu hicho ni kitu hicho peke yake, yani ni mahususi duniani. Yani hicho kitu kiko peke yake duniani, hakuna kingine kama hicho. Ni hicho tu pekee, ndio maana kinaitwa pekee. Ndio maana nikwambia ni hicho mahususi. Kwa mfano, na naambiwa kuna ziwa Victoria, si ndio? Ziwa Victoria ni ngapi? Si ndio? Ni moja tu, si hicho peke yake. Kwa hivyo kusema ziwa Victoria ni nomino ya kipekee, si ndio? Aya, ambeta amesema Oscar. Oscar ni wangapi duniani? Oscar, kama huyu. Oscar, wanakaa kama huyu Oscar, wanafanya kama yeye, ni wangapi? Ni yeye peke yake, si ndio? Yeye peke yake. Hakuna mwingine. Hakuna kutaja watu, jamani, mnapenda watu wa nini? Wa siasa. Kuna Nairobi ingine. Kwa sababu hicho kitu nimekuambia kikiitwa Nairobi, ukisema mji wa Nairobi, ni huo mji peke yake, hakuna mwingine. Sumu ni moja, si ndio? Ziwa Victoria, si ndio? Bahari Hindi ni moja. Indian Ocean is only one, right? Because from there we have the Atlantic, si ndio? Ni moja tu. Wakati tunazungumzia kipekee, ni hicho tu peke yake lazima. Aya, wacha nikupe mifano ya nomino za kipekee. Wakati unipe mifano ile ambayo ulisoma. Nairobi, Nakuru, Disemba ni moja, Ijumaa, kuna ardhi, mto ardhi, si ndio? Kuna Mlima Kenya. Mlima Kenya, Mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro ni moja, si ndio? Mlima Kenya ni moja tu, hakuna nyingine. Tanzania. Ni moja tu. Kuna nyingine. Maana nimekwambia hicho kitu ni kimoja tu duniani, ni mahususi. Au useme ni mahususi, ni kitu ambacho ni mahususi. Sasa wanapenda kuanza na kipekee kwa sababu tuende kwa nomino za kawaida. Ili uelewe. Wakati tunazungumzia nomino za kawaida, majina ambayo yanatumiwa kurejelea vitu vya kawaida. Na nikikutolea mifano ndio utaelewa zaidi. Kama kwa mfano nimekwambia kuna Mlima Kenya, si ndio? Ikiwa Mlima Kenya nimekwambia inaitwa nini? Mlima Kenya ni nomino ya kipekee. Si nimekwambia hivyo? Nikakwambia mlima Kilimanjaro ni nomino ya kipekee. Nikakwambia mto Athi ni nomino ya
Lakini ukisema mlima tu peke yake bila kusema ni mlima gani, ukisema tu mlima, ule ni mlima, mlima inakuwa ni nomino ya kawaida. Unaelewa? Kwa sababu ujetaja mahususi, hicho kitu mahususi. Ukisema tu mlima, aya, wakati unasema tu naenda mtoni, mto, mto ni nomino ya mto ukiwa peke yake, mto ni kawaida. Lakini ukisema jina ya ule mto wa pale kwenyu, unajua mto upi pale kwenu? Vizuri. Mkingazi, ukisema mto ule unasema Kwa hivyo ukisema mto peke yake ni nomino ya kawaida, mto ukiwa peke yake. Lakini ukiongezea jina la ule mto, ukisema utaenda kuzuru ziwa, si maziwa ni mengi, ukisema tu ziwa peke yake inakuwa ni nomino ya kawaida. Ukisema ziwa Victoria inakuwa ni nomino ya pekee, kwa sababu umetaja ziwa lenyewe, si ni sawa? Kwa hivyo andika hapo ziwa pia ni nomino ya kawaida. Na kusema niitie, unasema niite mtu mmoja badala ya kusema ama mwite kijana mmoja. Badala ya kusema niitie nini Michael, niitie nani Gitao, niitie nani, ukimtaja jina lake mahususi inakuwa nomino ya pekee, si ndio? Ukisema mwanafunzi inakuwa nomino ya kawaida, si wote, si wote anaweza kuwa mwanafunzi. Mtu yoyote ni nomino ya kawaida, hujataja mtu mahususi, si ndio? Ukisema navaa nguo, hatujui ni nguo gani, nguo tu peke yake nomino ya kawaida. Andika mifano ile ambayo uliandika, ulisema gani pale katika nomino ya kawaida? Nyumba, kiti, mti. Kule na nyingi sana za nyumba, si ndio? Na nyingi sana za nyumba sana. Hivyo mti. Tunajua katika biolojia kuna majina tofauti ya miti. Sasa kama hujasema ni mti gani, mti wa mfenesi, ni mti wa aina gani? Sema tu mti ni nomino ya kawaida. Nipe kalamu. Kalamu nomino ya kawaida, si ndio? Si kuna aina nyingi za kalamu. Unajua gani aina za kalamu gani? Big. Obama. Kaluma, vizuri. Haya. Ukisema tu nipe kitabu. Kitabu peke yake ni nomino ya kawaida. Si ni vitu vya kawaida. Lakini ukisema nipe kitabu cha, kitabu kipi? Ukikiba kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, si ndio? Ama cha Kiswahili kitukuzwe. Tayari umeshakipa jina, si ndio? Kwa hivyo kitakuwa ni nomino ya kipekee, kwa sababu ni kitabu gani mahususi. Lakini ukisema tu kitabu ni nomino ya nini? Kawaida. Si ni sawa? Umeelewa? Tukifanya zoezi, ngoja tu. Haya, tuendelee. Nomino za jamii. Za jamii vile vile zinaitwa nomino za makundi. Nomino za jamii au nomino za makundi. Kurejelea vitu kwa ujumla. Kutokea vitu zaidi ya viwili. Unaweza kusema umati wa watu, si ndio? Umati ni nomino ya makundi, umati wa watu. Umati wa watu. Majina ya makundi si ulielezwa? Umati wa watu. Kuna nini la maua? Bustani. Bustani ya maua. Jozi la viatu. Jozi. Hivi ni viatu vingapi? Bunga la wanyama. Bunga. Zinaitwa nomino za jamii au makundi. Umeelewa? Si unajua ni nyingi. Nini la wezi? Genge la wezi, si ndio? Utafanya zaidi. Nomino za wingi. Nomino za wingi. Wingi ni vitu ambavyo hutokea kwa wingi na haviwezi kuhesabika. Haviwezi kuhesabika. Kwa mfano, chumvi. Unaweza kuhesabu chumvi? Chumvi, mate. Maji iko pale. Nywele. Manukato. Kuna nomino vitenzi jina. Au utapata vitabu vingine vinasema nomino za kitenzi jina. Hivi hutokana na vitenzi. Na huongezewa ku. Huongezewa ku mwanzoni wa mzizi wa kitenzi. Vitenzi ambavyo vinafanya kazi kama nomino, unapachika ile ku pale mwanzoni. Kwa mfano, kuna kusoma. Ngia mstari ile ku inaanza pale, ndio unakumbuka wakati wa mtihani. Kucheza. Kulima. Hata kupika iko ni sawa tu. Zote hizo. Na mwisho, nomino za dhahania. Lionekani. Wala haviwezi kushikika. Huwezi ukavishika ukaviona. Unaweza ufikiriwa tu. Hiyo ni dhana, yani unaweza kufikiria. Hapa ni kama usingizi. Vile unasema hata hiyo. Sawa, safi kabisa, uchoyo. Usingizi, upendo. Unaweza kushika upendo? Huwezi ukaushika.
Kabisa. Pole, pole. Ni nyingi tu. Elimu, maisha. Unaweza kushika maisha? Uwezi. Kwa sentensi unaniambia nomino hapo ni gani unaona? Kwa hivyo lazima kwanza ubainishe nomino kisha uniambie ni aina gani. Si sawa? Haya. Nakuru ni mji ulio karibu na ziwa Nakuru. Nakuru ni mji ulio karibu na ziwa Nakuru. Kwa hivyo Nakuru ni nomino ya kipekee ama ya pekee. Vizuri sana. Na ingine hapo ziwa ni lakini ni baka kutafu imesema ziwa Nakuru. Tunachukua zote mbili. Vile vile ni pekee. Si ndio? Na kuna ya tatu pale kuna mji. Ni mji uko peke yake. Mji tumesema ni nomino ya kawaida. Haya. Kwa nyingine wale wanafuata pale. Mwalimu amewasiliana na mzazi. Umeshajibu mwenzako mwalimu nomino ya kawaida vizuri sana. Na vile vile kuna mzazi pale. Si nomino ya kawaida. Kwa sababu si mzazi kila mzazi ana jina lake ama mzazi wa nani, si ndio? Kwa hiyo mzazi peke yake nomino ya kawaida vizuri. Uvivu ukaribisha njaa. Uvivu ukaribisha njaa. Uvivu ni tania vizuri sana. Vizuri. Na ni ukweli uvivu unakaribisha njaa. Sasa hivi kama wewe watu wengine wakisoma wewe uko pale unacheka, si ndio? Unafanya mzaa mzaa utaki kusoma. Si unakaribisha njaa miaka ya baadaye. Unakaribisha njaa. Kwa sababu sasa unamtegemea nani? Mzazi. Unamtegemea mzazi sasa. Lakini hapo baadaye sasa wakati wewe kama sasa utaki unachoka wakati jioni unasema nilisoma siku nzima nimeshachoka. Rudi msalabani. Haya, tuko pale. Mgeni wa heshima alikabidhiwa shada la maua. Mgeni ni vizuri. Mgeni ni nomino ni nomino ya kawaida vile vile. Aha, kuna nyingine? Shada. Sasa mpaka unasema shada la maua yote. Si ni sawa? Shada la maua yote ni nomino ya jamii au makundi. Si ni sawa? Jamii au makundi. Haya, endelee. Ula haraka haraka kuna ashiria ulafi. Ulafi? Aha, aha vizuri. Ya dhania na kuna nyingine? Zako. Kula. Ni nomino ya? Kula ndio ni nomino, lakini ni nomino gani? Ni rahisi kabisa. Kitenzi jina. Silisema inaanza na ku. Vizuri. Gaton. Bei ya mafuta inazidi kupanda. Nani ukweli? Si ndio? Bei ya mafuta inazidi kupanda. Mafuta, si ndio? Ama nomino ya? Wingi vizuri sana. Haya, usiteme mate ovyo hadharani. Sasa mnacheka sentensi ama mnajibu? Haha. Sasa kuna kama tuamelewa. Haha. Mate ni nini? Vizuri. Haya. Mama alinunua mkungu wa ndizi. Aha, mama. Nomino ya ni kawaida kwa sababu alijiambiwa jina la mama, si ndio? Aha. Na kuna nyingine gitau pale. Mama alinunua mkungu wa ndizi. Aha. Haja. Haya, sentensi nyingine hapa. Soma huku itatufaa sana. Soma ni nomino ya. Unajua mnapata zote. Sasa fanyeni zoezi. Fanya zoezi.